That's the way, Muhammad. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، كوانزا نتشكراني وزيت ووتي وكندا ولوكسينيكا هابا تورونتو كاتيكا وكومبي هو وزنكانا. والله هي نعمة كبوة، tumo katika msiba lakini tumo katika furaha kwa nyinyi ndugu zetu. Mmeacha yenu, mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo yenu muhimu kwa ajili ya kutukumbuka sisi katika msiba huu. Na alhamdulillah ala kulli hal, tumepata simu kutoka kila pembe za dunia, tumepata salamu kutoka kila pembe za dunia, kila nchi hazina idadi. Na hii wallahi ni faraja kubwa kwetu sisi, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu akipata msiba basi aombewe dua mbili. Dua ya kwanza anasema kwanza aombewe subira. Subira ina daraja chungu nzima. Hata Bwana Mtume kaambiwa fasbir kama sabara ulil azmi min ar-rusul. Mitume imepata misukosuko mingi sana, na yeye kaambiwa asubiri kama ulil azmi. Ulil azmi sio mitume ya kawaida. Nabi Nuh katika ulazi, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa na yeye Bwana Mtume katika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kundi la wale ulazi watano. Kwa hivyo kama wewe subiri tu, haya yote haya yataondoka. Inna ma'al usri yusra, sio baada ya usri, ma'al usri. Ndani ya msukosuko unapatikana solution. Kwa hivyo wewe ukipata msukosuko sisi tu. Hiyo dua ya kwanza. Kwa hivyo sisi tunaomba kwenu kwanza mtupe mtu ombe dua ya kuwa msiba huu tumepata, lakini tuombeeni subira. Hilo la kwanza. La pili, tunaomba kwenu Mwenyezi Mungu atujalie tupate ujira wa kupokea huu msiba, kwa sababu mwanadamu ana kitu kimoja. Sisi tumezoea kukusanya, tena tunakusanya kila kachara. Nikisema kachara, kachara kweli, kwa sababu nguo tunakuwa nazo kaburini hazitakiwi. Imam Shafi rahimahullah anasema huko hakutakiwi magodoro wala fanicha, amali yako ndio itakayokufaa. Sasa kizile kachara tunazokusanya, basi hata hivyo huwa haturidhiki nazo. Kwa hivyo ukipata msiba, jambo la kwanza unatakiwa uridhie. Daraja ya kusubiri sio ndio mwisho, sio kikomo, kisha uridhie yale uliyosema. Hapo sasa ndio utakuwa umefuzu, kwa sababu kama hujaridhia itakuwa wewe unashindana na yule aliyokuumba, na unashindana na ile kawaida. Na mwanadamu huwezi kushindana na Mola wake, atajitia wazimu tu. Kwa hivyo wallahi tunaomba kwenu dua mbili hizo za kupata subira hiyo, ili tuendelee subira na tupate ujira wa kweli kweli. Na ujira ni mkubwa, ujira wa mtu alipo leo atalipo kesho, na kesho ni ya kudumu, hii ya kupita. Ilivyokuwa huu ni msiba, mimi nimeona tuchague mada ambayo umuhimu wake ni sasa hivi, huu wakati wa msiba. Mwanadamu
anaishi katika mambo matatu yanomkanganya siku zote katika maisha yake. Tunasoma Qur'ani lakini tukizingatia tumeambiwa mwanadamu anaishi katika shaka. Na haya mambo muhimu sote tuyakumbuke. Anaishi katika shaka, anaishi katika raib na anaishi katika miria. Na katika Qur'ani ukienda utaikuta miria imetajwa katika sura Fusilat, sura ya 41. Ziko hamim saba katika Qur'ani. Na hii maneno ya mwisho kabisa neno limetajwa dogo lakini miria. Tutakuja kutazama inshallah tulipata nafasi ya kutazama hiyo miria ilitokaje. Kwa ufupi tu kwa sababu hatuna wakati mwingi. Kisha anaishi katika shaka. Katika sura ya Ibrahim anaulizwa tunaulizwa afillahi shaka nini na sasa na fatiris samawati wal ardi yendo the originator. Aloanzisha hiyo mbingu na ardhi na shaka naye. Mbona ujitazame wewe nafsi yako alafu kaanza kutia wasiwasi Mungu kapati? Kwa nini unajijua umetabiki? Hilo la pili. Halafu raib. Raib makafiri walikuwa wanaambiwa na bwana mtu na Mwenyezi Mungu anawaambia katika sura ya Bakara, wa in kuntum fi raib. Mwanzo wa sura ya Bakara nafikiri katika aya za mwanzo nafikiri kuanzia ya 10 na kuendelea. Wa in kuntum fi raib mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisura. Leteni nyinyi mna raib, basi leteni ushahidi. Leteni kama hii, leteni sura moja tu, ziko sura 114, leteni moja mulinganishe na hii Qur'an. Wa in kuntum fi raib mimma nazzalna ala abdina tulimteremshia mjumbe wetu fa'tu bisura au afatu bisurati min mithlihi wad'u shuhadakum tatafteni wasaidizi in kuntum sadiqin, kama nyinyi kweli mnasema kweli. Alafika je challenge hii mpaka yama itaipo. Wa illa mtafalu, na kama hamtoweza kufanya, wa lam tafalu, na hamwezi kufanya, hapo ndo kwenye challenge. Maraiki makafiri wa Maka na makafiri wa leo wa Toronto na New York na wasijui hapo na hapi challenge hii haijaondoka iko vile vile. Kama hamuiwezi hiyo, basi moja tu, fataku nara, uogopeni moto. Fataku nara alati wakuduha nasu wa hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Fataku nara alati fataku nara التي يقولها الناس والحجار أعدت للكافرين. موته ومن دليوة وما كافيرته سأسا هاكم تتركوا يفهموا يريب نشك نميريا هو والله اللي امتحاني كوبا كبيسة امتحاني أنباء ونكوليا ونشنغاني نهاية مغمتات ميريا شك نميني رايب نعرايب na shetani hapo ndio midani yake ndio anapocheza. Kwa sababu ndani yake kuna nini? Anacheza na nafsi zetu. Katika sura Fatir, sura 35 kabla ya Yasin, tunaambiwa nini? Inna shaytana lakum aduw. Shetani kwa nini nani? Aduw. Fattakhidhuhu aduw. Na nyinyi mchukueni kasha kama yeye aduw yenu. Yeye aduw yenu, nyinyi msimfanye rafiki. Ukiambiwa mtu usimfanye rafiki, maana yake ni adui yako. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما حقيقة هو الشيطان يدعو أنا إنجا كما بلا كوكو في الرمونة تنقبوا تيوا بانداني فيلي بس الشيطان أنا كل لك إنما يدعو حزبه حزبه فلاك جامع أنا تبتشاك هو ناقصاني ولي واتواك آتيه كتغنيني إنما يدعو حزبه ليكونوا إلواوي من أصحاب السعير كتغا موت هو سعير فنين ندوتو كينكيو تجيو فاكي moto umetuwa majina chungu zina. Sisi tunafikiri jahanna peke yake. Kuna sa'ir, kuna nar, kuna nini? Hadithi nyingine mpya kabisa. Kwa hivyo shetani anacheza katika midani hiyo. Anacheza na nafsi zetu katika miria, shaka na raib. Ili atutie wasiwasi kuwa hivyo sisi ndio tutakufa. Hivyo sisi tutakutana na Mola wetu. Hivyo sisi ndio tutahukumiwa. Kwani wewe unajijua ulikuwa vipi? Sisi tunasahau kwa mwanadamu kaanza kwa nutfa. Au sio? Kwa sababu gani? Baada hiyo ya kuwa tuna shetani kuwa anatutia mtihani na nafsi zetu zina nini? Kuna na alelo tuzunguka ya matamanio. Yale matamanio ni mengi zaidi kuliko tunavyofikiria sisi.
Na matamanio hayo kazi yake inakwenda kufanya nini? Inakwenda kuvuruga moyo. Mioyo zetu zinaangamia kwa askari watatu. Askari wenyewe, masikio, macho na macho na samani na ulimi. Ulimi huu naona umejengewa nyumba ndo kinywa hichi. Na askari juu na chini. Lakini kisha unapenya, ukishapenya ukifanya mambo yake, basi utatamani watu wote wafu duniani baki peke yako. Lakini ukibakia mmoja na msingine. Kwa kuwa umewachia ulimi. Sisi tunafikiri kama ulimi haufanyi dhambi. Wallahi ndani kuna kitabu nimekiona Zanzibar kinauzwa sasa maafa ya ulimi. Kama anakuja mtu mwambie nakuletea kinauzwa darajani. Maafa ya ulimi. Ulimi unafanya dhambi zaidi ya 27. Kuliko sehemu zetu za siri. Tunafikiri zetu za siri. Lakini ulimi. Kwa hivyo askari hao wanakuwa kuharibu moyo. Moyo ambao tunatakiwa tukirudi kwa Mola wetu uwe kalbi salimu. Kalbi salimu yani unarudi kwa Mola wako una chuki, una bughdha, una ukorofi, uje mtukana huyu, uje msengenya huyu, uje mnyanganya huyu, ule ndio moyo unatakiwa urudi. Na kwa wale wanaoishi hapa Amerika hapa nimeona kitabu nimekiona kipo kinaitwa The Intelligent Heart, The Pure Heart. Dr. Ghoran Mushtaq, huyu ni Pakistani, ni biochemist. Kaandika kitabu hicho, yeye ana PhD ya biochemistry, na akatafuta na wenzio waliofanya utafiti katika mada hii ya moyo. Nini moyo? Sio tafikiri moyo kazi yake kupampu tu, lakini moyo ni mfalme wa kimwili chetu. Na ule mfalme huyo ndio anatoa amri katika kimwili kizima. Yaani hao wote wengine mikono, miguu, sehemu zetu za siri, macho, masikio, wote askari wao. Sasa unaambiwa mfalme akiharibika, basi na askari wote hawa watarebel. Na tunaona wewe tazama moyo unapochafuka, alafu tazame mtu mkono wake na atapiga ngumi, huyo atakuteke, huyo atakulimu, utatukana, huku kwingine kwa mambo mengine sio nini, masikio, ndimi zitatukana, macho atatazama ndio katazwa. Kwa sababu gani? Moyo haujatengenezwa. Na wameprove kuwa ndani ya moyo kuna neurons sawa sawa na zile zilizopo katika akili. Sisi tunafikiri kama akili ndio inaamua kila kitu. No. Nataka kusoma jipta. The intelligent heart, the pure heart. Wallahi mimi mwenyewe nishtuka. Ndani ya moyo kuna neurons 1040 zaidi kuliko zilizopo katika akili. Katika ubongo zile neurons zilizoko kule na huku sasa, hata mmoja katika wale scientists nimesahau jina lake akasema ndani ya moyo kuna akili yake. Na hata tazama wanani hawa washairi wetu wanasema nini? Kipendacho moyo kwa dawa. Fulani ana moyo mzuri bwana. Unajua kusema fulani ana moyo bwana ndio anafanya mambo. Na wakataja na hadithi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye imo katika 40 na nawe. Alwani na hadithi 40 zema mnawe. Rahimahullah. Ndani ya 40 nawe hadithi namba 6 inaanza kuhusu halali, haramu na mtashabihati, yani yaliyo katika halali na haramu. Idha salahat, ikitengenea hiki kipande cha nyama, salahan yasalu kulli, utengenea kile kichote. Wa idha fasadat, na kikifisidika hicho kipande cha nyama, fasadat yasalu kulli, hii huangamia ufisidika kile kichote. Ala tanabba, jua, fahamu, tambua, wa hiya alqalb. Hajasema akili wala hajasema macho wala masikio wala nini. Sasa hatari iliyopo ni kuwa sisi tunaachia zile faculties zetu zinachezea nyoyo zetu. Ukimwona mtu kapata na unaona kama vipi? Wewe unajua ni kapata vipi? Kwa nini kapewa? Sasa mtu akianza chuki, akianza na hasada, basi ajue atamalizika, atakufa kwa kihoro kila anachomwonea cheo mwenzie. Hakipati kwa sababu ile si riski yake, na hata akimwonea cheo hakihami kule kikaja kwako. Hii sahau. Kwa sababu anasema kwa stara sumbuki na kwa mbili hava imoja. Kwa mbili na kwa mbili. Haa, moja kwa moja. Wee, panda, shuka, wana kama ujepewa na ujepewa. Kwa sababu mzimu anafijua, kama wee kakunyima, basi ujue kakunyima kwa makusudi. Kakunyima kwa sababu mingine anakujua bwana wewe ukipewa wewe, masikini akipata, mingine mariza mingine. Sitakueta. Meona? Mtihani unakuwa kwa sababu gani? Ule moyo ushachafuliwa.
kwa hasada, kwa chuki, kwa bughdha, kwa ghiba, huyu kamsengenya huyu, bwana wangu, haisaidii chochote. Wewe kusanya, wewe kisha wallahi utabakisha hapa. Utaondoka na utakwenda, utapelekwa kaburini na mambo matatu. Mawili yatarudi, moja litakuganda. Mawili nani? Kwanza gari litakupakia pengine limekodiwa na watu wako, utafikia pale pale. Watoto wako hawatosema leo bwana baba yetu kafa, litakwenda kumchukua katika kaburi. Hakuna nafasi, mna nafasi ya mtu mmoja tu. Hakuna hata mmoja atazamini hata kulala na babangu kwenye kaburi. Wote watarudi. Tabakia nini? Amali yako. Na amali ina sura mbili, njema na mbaya. Hata bania nikasema dunia durang. Dunia rangi mbili mambo yake. Positive, negative, tunapata umeme. Juu na chini, kushoto, kulia, mbele, nyuma. Kiza, mwangaza. Moto, pepo, jike, dume. Zihaziishi hizi. Mwingine anasema mpaka nyota. Kuna nyota dume na jike. Walikwenda katika outer space wamekwenda. Sasa tusichezee nafsi zetu kwa kuchafua ule moyo, kwa kutaraji kwa labda wewe ukimuonea chewe fulani utapata wewe. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah ndiyo mwenye kukunjua. Tena limeitwa yabsutu, ukichukua busati ukalikunja ndio ushalikunja, lakini yabsutu linakunjuliwa. Sasa Allah ile riziki anamkunjulia yule mtaka. Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Kisha kakadiria. Kakadiria vipi? Ukapewa, ukanyima. Ukapewa nusu, ukapewa kumi. Ukapewa elfu, ukapewa. Innahu bi'ibadihi khabirun basir. Yeye kwa Mola wako, kwa waja wake anawasikia wanavyomuomba na anaona wanavyohangaika usiku na mchana. Napiga maovertime, napiga nini? Lakini ukisoma katika sura ya Bani Israili, mwanadamu anahangaika, anahangaika kutafuta riziki yake, lakini anaambua yule mwenye kuihangaikia dunia hatutompa isipokuwa kile tulomtarajia, tulomtumpangia na kumkadiria katika kile tulomtumpangia. Na lakini na yule wa man arada al-akhira wasa'a laha, basi huyo atafuzu. Na yule aliyohangaika akitafuta akhira, basi huyo ataipata. Wewe ukisema hakuna akhira, wani wewe umeleta kitu, wewe ulikuwa hata huamini kama kuna akhira. Sasa upeweni na mwenyewe. Kama kuna pahala ukaambiwa kuna karamu, wewe ukasema ah, mimi siamini bwana kuna karamu. Ndio hakuna wali tu. Wewe mwenyewe uliamini kwa kula. Lakini ukialikwa, ukajua kwamba fulani atafanya karamu, basi utakwenda kula. Kwa sababu unamwamini kama hivyo. Sasa wewe mwenyewe ushasema ah, jamaa huko tunakwenda kesho kwa tutakula. Basi ndio tutakula. Kwa sababu mwenyewe uamini. Sasa wewe hupeleki chochote akhira, unataraji utapata nini? Okay, na kuna hakuna kitu. Kitabu kitazama kitupu, hamna kitu. Blank. Kwa sababu wewe mwenyewe hujaamini. Wakati wa kutoa sadaka hutoi. Wakati wa kutoa zaka hutoi. Hujatanguliza. Hata inasemekana Bibi Aisha, kwa Allahu anha, alimwambia Bwana Mtume, yule kondoo tulomchinja, mbona mmemgawa wote kwa kishapoja moja? Bwana Mtume akamwambia, yule tulomgawa ndio robakia, huyu tutakula wenyewe tu. Hiyo ndio hali. Sasa tusichukue mambo yaliyotuzonga tukauchafua moyo wetu, kwa sababu huu unatakiwa urudi kwa Mola wake. Kalbi salimu. Mwanadamu anapotakiwa anaporudi kwa Mola wake arudi na kalbi salimu. Yeye karibu Mwenyezi Mungu karudia, na yeye karudia. Na yeye karudia kurudi kwa Mola wake na Allah kampokea. Kwa sababu ukitazama katika aya nyingine za Qur'an inasema kuna watu hawataki kumuona nao. Na Allah anasema hata kuona ni sitaki. Wewe unataka kumtakia Allah, anasema sana ni sikutaki. Sijui utatafuta Mola mwingine. Na hakuna mwana mwingine isipokuwa. Kwa hivyo tunasahau kwa sisi tumeumbwa. Salamu alaykum. Tumesahau kama tumeumbwa na kuumbwa kwenyewe, tumeumbwa kwa kitu ambacho hata macho yetu sisi yanaona degrees 55. Kama kamera ile standard lens ni 55 degrees. Wide lens zinaanza kuanzia 28 degrees. Na tele lens kuanzia 135 na kuendelea. Kama wale wanaozama mpira wale cameramen wale huvuta kiduko sio mitagapi atakuvuta taifa. Lakini macho yetu sisi hayaoni. Lakini sisi tumeumbwa kwa kitu ambacho kidogo sana. Tumeumbwa nini? Tumeumbwa
na spams. Na spams, size yake ukiambiwa utaweza kuamini. Ni micron tano. Kile kichwa chake micron tano. Micron macho yetu hawezi kuona micron. Sio millimeter wala meter, micron. Ni uchu bila kiasi. Mkia wake ni micron 15. Na kile kilichopatikana cha kumtengeneza mtoto ni mchanganyiko, ndio maana kaitwa mufa, ni mchanganyiko wa kile anachotoa baba na anachotoa mama. Wakipatikana mchanganyiko ule, ile ndio nutfa. Kutoka nutfa una mudhwa, alafu alaka, mpaka mwisho wa nini, mpaka zikitimia zile wiki 42 na unapatikana mtoto. Mama mtu katika kile kipindi chake cha nini cha kutoa yale mayai, ule mwezi ule anatoa mayai zaidi ya 400. Na natakiwa moja tu kutengeneza ule mtoto. Yaani mimi na wewe tumetokana na moja katika mayai 400. Hilo la kwanza. Mwanamume ule mkupu mmoja unaotoka, unajua unatoka sperms wangapi? Zaidi ya milioni 500. Sio 500 au 1500 au 1050 plus 500 million. Na natakiwa moja tu. Sasa tenda kwa mfano, hapa tuliopo hapa tunaweza kufika watu 70 mpaka 100. Tuseme. Akachaguliwa mmoja kwa jamaa huyu bwana kapata siku kitu gani itakuwa $100,000. Sasa sote sisi tutasema huyu ni mwenye bahati hati. Mbona ndiye chaguliwa mwingine? Sasa yule aliyochaguliwa ni mmoja katika ngapi? Watu 100 au watu 500. Sasa wewe uchaguliwe mmoja katika idadi ya zaidi ya sperms 500 million. Wewe huoni kama wewe bahati? Mbona hujaumbwa paka au kuku au nguruwe au panya au mende? Lakini muombe binadamu. Kwa hivyo lazima kuna sababu ya kuchaguliwa wewe mmoja katika hizo sperms 500 million plus, ukawa mmoja. Tena wale wanazunguka ile yai kama unavyoona Kaaba, watu wanazunguka anti clockwise. Ile Kaaba ule upande wa moyo ndio mtu anazunguka ile kule kutufu. Saa inakwenda clockwise. Lakini spams wanazunguka hivyo anti-clockwise kama watu wanavyotufu Kaaba. Hiyo ndio moja katika ajabu. Kwa nini? Hakuna mwenye kujua. Labda siku moja tena. Subhanallah. Sasa wapenye pale wakiwa pacha, pengine kutakuwa na fursa ya nini kupatikana pacha au watatu au wanne. Lakini lazima umechaguliwa. Kwa nini tuko mmoja tu? Kwa hivyo wallahi haiwezi kuwa basi tumekuja tu hivyo. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha, nini mnahesabu mnafikiri kwamba mmeumbwa tu hivi hivi eh? Wa annama ilaina la turjaun, na kwa nini hamturudi kwa Mola wenu? Hamtakuwa mmekuja kwetu, mnahesabu kwamba mmekuja tu hapa? Hiyo imo katika sura gani? Katika sura Mu'minun, katika maneno ya mwisho, sura 23. Mwenyezi Mungu anajisifu, anasema sasa hakuna lolote tu hivi hapa duniani tu hivi tu. La, lazima kuna sababu. Hiyo inatosha sababu ya kuwa out of plus 500 million sababu kwa chakula wewe mmoja. Basi wewe lazima special. Sasa ukisoma katika sura ya 39 kabla ya hizi hamili, kunazungumzwa kuwa mwanadamu pale anapolala basi roho yake inachukuliwa. Hata Imam Ghazali katika kitabu chake Bidayatul Hidayah anasema kuwa mwanadamu asije akasahau kuwa siku ikianza akatarajia kuwa labda itamalizika, si akachukuliwa. Wewe jitayarishe asubuhi ikianza, basi hesabu wewe kuwa pengine kabla ya siku hii kumalizika, ukiingia usiku pengine mimi nitachukuliwa. Yaani roho yangu chukuliwa. Kwa sababu kila ukisinzia tu ukichukua usingizi ukalala wewe, basi ujue roho yako imechukuliwa. Na yule aliyorejeshiwa usingizi, aliyorejeshiwa roho yake ni yule anapoa muhula wa kuishi zaidi. Yaani kaamka katika, tena akiamka shukuru, na akilala aseme Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa rajatu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan la man baka mushu wa dua. Yaani utie udhu, usome dua hiyo, usome kulu Allahu na zile muadhate eh, usome na surati nini, surati Mulk, sura ya 67, kisha ulale kama maiti alivyowekwa katika sanduku lake au katika mwana ndani, ulete na adhkari na huku usingizi na kuchukua hasa pale utakufa, basi utakufa katika shahada.
kwa sababu bwana Imam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah anasema usingizi na ndugu yake, ndugu yake inaitwa mauti, na ndugu yake na ndugu yake usingizi. Kwa hivyo sote sisi bwana tunakufa kisha tunafufuliwa. Na pale tunafufuliwa asubuhi ukiamka sasa macho ni alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alikuwa akakufisha sasa hivi akakupa uhai. Hakuna ujanja. Wani wangapi wanakufa usingizini? Tunapiwa mmoja kenda Zanzibar na mkewe, baada ya shughuli siku ya pili mkewe na mamshe anka jamaa kishatangulia. Kwa hivyo mauti kena ndugu yake, ndugu yake usingizi. Kwa hivyo sisi tusisahau kwa kila siku tunakufa na kila siku tunafufuka, bakia siku moja tu ya kuzikwa. Wallahi, sasa hilo ni jambo ambalo lazima tulizingatie, na kuwa hii safari ya kuondoka kurudi kwa Mola wetu, safari hii ipo, wala haina ujanja wala haina ukodari. Mtu madam yupo duniani ajue tu siku moja ataondoka. Sasa huko anapokwenda ajue cha kuchukua, asio mtu akienda safari chukua zawadi, na zawadi na huko visa bure bwana, hakuna visa ya kulipa. Excess luggage inakubaliwa, ni amali njema. Na baniani kama alivyosema dunia durang mambo yake bali mwezi. Mtu asifikiri kama atakwenda kule akafikiri kama atakwenda na thawabu tu. Kama makaishi duniani kuna hatari kwake na adhabu vile vile. Kwa hivyo atarudi watoto wake, watu wake watarudi, gari limpeleka rudi, atabaki na mmoja amali yake. Kwa hivyo tujitahi kuchukua fursa hii kwa bado tumepewa huu muhula, extension ya maisha yetu, kwa tufanye mambo ya khair. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها ثم لا ربكم تقول. طيب هكونا نتزاما بس كل مmoja kapewa fursa ya kuwa kila alichopewa chake mwenyewe. Hakuna mtu hapa kumwambia mtu mwenyezi viatu kutoka tangazia viatu wangu ndio yako na mguu. Sikwambie uambie mwenyezi miguu ya kuna shopping tarudi takuletea. Hakuna hiyo, kila mmoja miguu yake ndio levake akili yake. Kwa hivyo kila mmoja